Hello, mambo vipi? Karibu sana na hongera kwa kuweza kutenga muda kuja kusikiliza video hii, kwa sababu mafunzo machache ambayo utayapata hapa yatakusaidia kuunderstand jinsi gani project yetu ilivyo kubwa na ina uwezo wa kukusaidia kuweza kutimiza malengo yako na kuishi maisha ya ndoto zako. Mimi nilimaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilikutana na hii fursa ya biashara takriban miaka 10 sasa, na nimekuwa nikiifanya full time kwa kipindi cha miaka zaidi ya 6, lakini niliifanya nikiwa part time kwa muda wangu wa ziada nikiwa niko chuo bado nasoma. Na sasa hivi nikikuelezea vipato ambavyo ninavitengeneza kwa mwezi, mafanikio ambayo nimeyapata, watu ambao nafanya nao kazi na wameachieve vitu vikubwa katika maisha yao, kusema kweli vinahamasisha sana. So mimi nichukue nafasi hii kukukaribisha na kukupongeza. Naomba sikiliza kwa makini hichi ninachoenda kushare na wewe, kwa sababu na imani kwa 100% itakusaidia sana kufungua akili yako na kuona namna gani ya kuweza kufika katika malengo ambayo unahitaji. So kama nilivyokuambia mwanzo, sisi tunatumia social media kuelekeza na kuonyesha watu namna gani wanaweza kutengeneza kipato kwa muda wao wa ziada, na nimekuwa nikifanya kazi na vijana wengi sana, watu tofauti, pengine watu kama wewe kabisa wameweza kuijenga biashara yao kimataifa na mweza kufika mbali zaidi. Now, maybe uko hapa na umekuja kuisikiliza kwa sababu ya vitu viwili vikubwa katika maisha yako. Maybe ni kwa sababu kuna baadhi ya changamoto unazipitia katika maisha yako na unatamani uzitatue. Inaweza kuwa ni changamoto ya kipato ambacho unacho, au kipato ambacho unakitengeneza ni kidogo sana na hakikutoshi kukidhi mahitaji yako, au pengine una kipato kabisa na unatafuta fursa au mfumo mwingine wa kutengeneza kipato. Lakini pia maybe pengine kipato unacho lakini muda ukutoshi. Kazi, shughuli ambazo unafanya zinachukua muda wako wote na unashindwa kutenga muda wako kuweza kuspendi quality time na familia yako. Maybe uko hapa lakini wewe ni mwanafunzi au umemaliza chuo tayari, lakini unafahamu jinsi gani mtaani kuna changamoto ya ajira, na jinsi gani kuna vijana wengi wamemaliza chuo na wanahangaika kila siku kutafuta ajira. Maybe umebahatika upata kazi, hongera sana, but maybe unakaa unawaza, je, mshahara wangu unanitosha? Mshahara labda utoshi. Unahangaika kila siku kutafuta kitu gani cha kufanya, fursa gani ya biashara ambayo utaweza kuifanya kwa muda wako wa ziada, ili usiweze kuacha shughuli zako, usiweze kuacha ajira yako, lakini ukaendelea kufanya vitu vingine, ila kwa muda wako wa ziada ukaendelea kutengeneza kipato kizuri. Maybe uko hapa una madeni makubwa sana kutokana na mikopo ambayo umeichukua, kutokana na changamoto ambazo ulizipitia huko nyuma zikakufanya ukakopa ukapata madeni makubwa sana. Na maybe uko hapa kwa sababu unataka uyatatue, unataka uondoe hizo changamoto za madeni, mikopo na vitu kama hivyo. Lakini pia maybe uko hapa lakini wewe mwenyewe au familia yako au mtu yote kwenye familia yako anasumbuliwa sana na changamoto ya afya, lakini unatafuta njia na namna gani ya kuweza kuwasaidia familia yako, marafiki zako, ndugu ambao wanakuzunguka wakaondokana na hizo changamoto za afya na wakaweza kuishi katika afya bora zaidi. Lakini pia maybe uko hapa umri wako umeenda, hutaki kufika uzeeni alafu bado hujui nini cha kufanya, au hutaki kufanya kazi ukisha kuwa umeshazeeka, umekuwa mtu mzima sana. Zote hizi zinaweza zikawa ni changamoto ambazo wewe unaweza kuwa unazipitia, na let me tell you something, leo nitakuonyesha an opportunity ambayo itakusaidia kuweza kutatua changamoto zako zote. Okay, maybe kwako wewe sio changamoto, unaweza kuwa unatafuta namna ya kwenda kutimiza malengo yako makubwa, namna ya kuweza kujiendeleza na masomo yako. Kama ni nyumba, unataka kuishi labda kwenye nyumba nzuri. Kama ni familia, basi unataka kuwa na familia nzuri ambayo labda ina uwezo wa kipato kizuri, labda mnaweza kuwasomesha watoto katika shule nzuri. Lakini maybe uko hapa unapenda sana lifestyle, unataka kusafiri dunia, unataka kwenda sehemu tofauti. Lakini maybe uko hapa unatamani kumiliki usafiri wako wa kwanza. Kuna watu ambao mimi nafanya nao kazi na wameweza kununua magari yao ya kwanza. Kuna watu nafanya nao kazi wameweza kutengeneza vipato vikubwa sana kwa mwezi kupitia hii the same opportunity business project ambayo nakushirikisha leo, na kuweza kufika katika malengo yao. Maybe uko hapa you're thinking, nitafanyaje ili niweze kutimiza malengo yangu? Hii ni fursa sahihi. Sasa sisi tunafanya biashara, na ni biashara ambayo imeweza kuwasaidia watu wengi sana. Watu kama wewe wameweza kuijenga hii biashara na kwenda kutatua changamoto zao, lakini pia kwenda kutimiza malengo yao. Nao nikitamka neno biashara, najua kichwani kwako unaweza ukawa unawaza vitu vingi sana. Unaweza ukawa unawaza biashara gani mimi naenda kuifanya. Unaweza ukawa unawaza kuna biashara nilishafanyaga huko nyuma zikanipa hasara. Labda unaweza ukawa unawaza kuna biashara ambazo nimeona marafiki zangu wamefanya na hazijafikisha kwenye mafanikio. Maybe you are skeptical kufanya biashara. Let me tell you something, hii ni biashara tofauti sana. Ni biashara tofauti compare na biashara nyingi sana ambazo unazifahamu huko nje. Cha kwanza ni biashara ambayo unaweza kuianza kwa mtaji mdogo sana. Watu wengi na biashara nyingi sana hauwezi ukazianza kwa mtaji mdogo. Ili uweze kuanzisha biashara ambayo itakulipa vipato vizuri, ni lazima mara nyingi uweze kuanza kwa mtaji mkubwa sana. Lakini hii ni business ambayo utaanza kwa mtaji mdogo. Lakini pia ni biashara ambayo hauhitaji kumwajiri mtu yote. Sisi tumepartner na kampuni kubwa sana ya Kimarekani, so yenyewe imeshafanya kila kitu kwa ajili yako. Hauhitaji kufungua frame sehemu yoyote, hauhitaji kuagiza mzigo sijui kutoka China kuzileta hapa, hauhitaji kufanya vyote. Kampuni imeshafanya kila kitu kwa niaba yako. Lakini biashara ambayo unaweza kuifanya kokote. Maybe unaitazama hii video huko mbali kabisa na mimi. Hii ni opportunity ambayo inaweza kukusaidia kujenga biashara kupitia social media. Lakini pia ni fursa ambayo unaweza kuifanya part time. Sio lazima ukaacha shughuli yako ambayo unaifanya, sio lazima ukaacha masomo yako kama ni mwanafunzi, sio lazima ukaacha ajira yako kama wewe ni mwajiriwa, sio lazima ukaacha biashara yako nyingine ambayo unaifanya kama wewe ni mjasiriamali. Bado unaweza kuendelea na vitu vyako vingine, ukatenga masaa yako machache kuifanyia kazi hii biashara na ikakutengenezea kipato kizuri sana. Lakini pia ni biashara ambayo haina risk
risk ya aina yoyote. Ukianza biashara hakuna chochote unachokipoteza. Hupotezi muda wako wala haupotezi pesa yako. Lakini pia utapata mwongozo na support kwa watu ambao wamekutangulia, lakini pia utapata safari za kimataifa, na ni biashara ambayo mtu yoyote anaweza kaifanya. Sasa basi, naomba ni kuintroduce kwenye mfumo wa biashara ambao sisi tunaotumia. Unajua kikawaida ili uweze kununua bidhaa lazima itapita katika mlolongo wa watu wengi sana. Utapita kwa muuzaji wa jumla, muuzaji wa rejareja, ndipo inakuja kufikia yule mteja wa mwisho. Lakini sasa hivi dunia imebadilika na vitu vingi sana. Kampuni ambayo sisi tumepartner nayo inatumia mfumo mpya wa usambazaji wa bidhaa. Bidhaa yoyote ambayo tunaitengeneza inasambazwa kwa njia mpya ya usambazaji wa bidhaa, na huu mfumo mpya tunauita team marketing au network marketing model. Huu ni mfumo ambao kampuni wanatumia kuweza kusambaza bidhaa kutoka kwenye kampuni mpaka kwenda kumfikia mteja, na unatupa opportunity sisi kuweza kuingia partnership na haya makampuni, tukanunua hizi bidhaa directly kutoka kwenye kampuni kwa bei rahisi zaidi, lakini pia kwenda kumfikishia mteja kwa bei ya retail. Maana yake wewe unapata access ya kununua bidhaa moja kwa moja kwenye kampuni na kuzichukua hizo bidhaa kuzitumia kwa ajili ya afya yako, lakini pia kwenda kumuuzia mteja wako. Sasa inavyofanya kazi iko hivi. Sisi tumepartner na kampuni kubwa sana ya Kimarekani. Hii kampuni inatengeneza bidhaa nzuri sana za afya, bidhaa ambazo watu wengi sana wanataka kuzitumia kwa ajili ya afya zao. Nao inatupa sisi nafasi ya kumiliki hizi bidhaa. Maana yake tunapata access ya kuzinunua hizi bidhaa kwenye kampuni kwa punguzo la bei ya chini kabisa. Hizi bidhaa tunaweza tukazitumia kwa ajili ya manufaa yetu, lakini pia tunaweza tukaziuza kwa ajili ya mteja mwingine. Ukamuuzia mteja wako na akazinunua kutoka kwako, akatengeneza faida. Hii yote hii kampuni inakwambia mtu yote ambaye anahitaji hizi bidhaa anaweza kazinunua kutoka kwako na wewe ukawa unatengeneza faida. Lakini tunafahamu hauwezi kuuzia Tanzania nzima, hauwezi kuuzia Dar es Salaam nzima, hauwezi kuuzia watu wote duniani, okay? So kampuni inakupa opportunity na kuambia kwa nini usitafute watu wawili watatu ambao na wenyewe wanaweza kuwa distributors kama wewe, alafu sisi tutakulipa. Maana yake ni kwamba tafuta marafiki zako ambao na wenyewe wanataka kutengeneza 300,000, 500,000, milioni, milioni 2, milioni 3 na kuendelea huko kwa mwezi kwa kupitia maybe fursa hii ya biashara, na wao ukaintroduce wakafanya kama unavyofanya wewe, kampuni itakulipa. Maana yake kila utakayemshirikisha hii biashara na yeye atapata nafasi ya kuwa member kwenye kampuni, aweze kuzinunua hizi bidhaa kwa bei rahisi zaidi, lakini pia aweze kwenda kuzitumia kwa ajili ya matumizi yake, ila pia kwenda kumuuzia mteja wake. Akimuuzia mteja wake, it means kwamba yeye atatengeneza faida kama ambao wewe ulikuwa unatengeneza. Lakini guess what? Kwa kufanya hivi sasa kampuni itaanza kukulipa, itakulipa vipato vizuri, itakupa nafasi ya kuanza kutengeneza vipato vizuri zaidi. Sasa sisi tumepartner na kampuni kubwa sana ya Kimarekani. Hii ni kampuni inaitwa Forever Living Products. Now, Forever ni kati ya kampuni kubwa sana za Kimarekani na ni kampuni ambazo zimeweza kufanya watu wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kampuni ya Forever Living Products imeanzishwa huko Marekani, Scottsdale, Arizona. Ni kampuni ya Kimarekani, lakini so far as tunaongea mimi na wewe tayari tumeshaenea zaidi ya nchi 167, na ni kampuni ambayo ina operate hizi nchi zote kwa kukupa nafasi ya wewe kuweza kujenga biashara ndani ya hizo nchi zote. Lakini pia haina madeni, inaendeshwa bila madeni. Ni kampuni ambayo tayari inamilikiwa na watu binafsi, lakini pia kingine kizuri ni kampuni ambayo ina deal na mambo ya afya na muonekano. Duniani globally tuko miaka 45 na zaidi. Kwa Tanzania kampuni ya Forever tuko zaidi ya miaka 16 sasa. Kuanzia miaka 15, 16, miaka 45, maana yake hii inaonyesha ni kampuni ambayo tayari ipo na inafanya vizuri. Tumeenea nchi zote za East Africa, mikoa yote tunafanya hii biashara, ila makao makuu ya kampuni yetu kwa Tanzania yako jengo la Townhouse Building, tuko hapa Victoria. Now, Forever yenyewe inatengeneza bidhaa nzuri sana za afya, na hizi bidhaa inatumia mmea wa aloe vera. Kampuni ya Forever inaeka zaidi ya 500,000 huko Dominican Republic ya mashamba ya aloe vera. Haya mashamba ya aloe vera, kampuni inalima aloe vera, inavuna aloe vera na inafanya processing yote ya aloe vera. Hata kuanzia process ya kuanza kukata hiyo aloe vera inatumia mikono, kwenda kufanyiwa processing kwenye industry pale, kila kitu wataiosha vizuri kuhakikisha hii aloe vera iko salama kiafya, and then from there watahakikisha wanaipack vizuri. Aloe vera yetu haichemshwi, na watu nikitamka aloe vera watu wanadhani aloe vera ni chungu, lakini aloe vera sio chungu. Aloe vera ni chungu kama utakula ile ganda la nje. Sisi tunatumia kile kiini cha ndani, tunaita the inner leaf, the pure inner leaf of aloe vera. Kile kiini cha ndani ndio sisi tunachokitumia, then hapo itafanywa packaging vizuri, and then kuhakikisha inakufikia ikiwa katika hali ya usalama zaidi. Hakuna mtu duniani ambaye anaitengeneza aloe vera na kuifanya ikawa stabilize kama kampuni ya Forever Living Products. Kwa hiyo wewe kupartner na kampuni yetu unafahamu kabisa naenda kupartner na kampuni ambayo ni nzuri, na ndio maana tumepewa mihuri ya uthibitisho na mashirika ya kampuni tofauti. Sasa kupitia aloe vera, basi kampuni inatengeneza bidhaa nzuri sana za afya, na hizi ni bidhaa ambazo wewe sasa unaweza kuzitumia kwa ajili ya afya yako, lakini pia unaweza kuwauzia wateja wako, na range ya hizi products ni nyingi sana. Na mimi naamasa sana kwa sababu Forever imetengeneza quality products, bidhaa ambazo watu wengi huko nje wanazitumia na wanazihitaji kwa ajili ya afya yao. Kuna bidhaa ambazo zimetokana na vinywaji, na hivi ni vinywaji vya aloe vera gel, ni vizuri sana. Kwa mfano kama hii juice yetu hapa ya kwanza inaitwa aloe vera gel. Hii ni juice yetu ya kwanza kabisa, one of the very powerful product. Hii juice inasaidia kwenda kusafisha uchafu mwilini, kuondoa takataka na kufanya ukajisikia fresh. Itakusafisha ngozi
ngozi, muonekano wako utakuwa vizuri kabisa kupitia hizi. Kwa tuna vinywaji ambao watu wanavihitaji kila siku. Kuna watu wanapitia changamoto za afya tofauti. Hii juice imewasaidia kwenda kusafisha uchafu na kuwapa virutubisho vya kutosha na kuongeza kinga yao ya mwili na kuifanya afya yao ikakaa vizuri. Tuna personal care products na bidhaa za matumizi ya kawaida ya kila siku, kuanzia dawa za meno, aftershave, shampoo za kuoshea nywele, kila aina ya bidhaa ambayo kwenye familia yako unahitaji. Lakini pia tuna bidhaa ambazo zimetokana na virutubisho vya chakula. Hizi ni nutritional supplements. Hivi bidhaa most of the times mtu akizitumia zinamsaidia kujenga afya yake ikakaa vizuri kabisa. Kuna watu wengi wanasumbuliwa na changamoto za afya, na ili kutatua changamoto za afya mara nyingi ni lishe. Ukiboresha lishe yako, ukiboresha lishe ya mtu, then una hakika afya yake inaanza kukaa vizuri kabisa. Kwa hiyo hizi bidhaa zetu zitakusaidia za kuifanya afya yako ikakaa vizuri, muonekano ukakaa vizuri. Lakini pia kingine, kuna makundi ya kupunguza uzito, na huko nje soko ni kubwa sana. Jiulize nani unamfahamu anataka kupungua uzito. Tayari kuna watu wengi sana ambao unawafahamu wanataka kupungua uzito, na hizi ni program ambazo zinaweza zikawasaidia. Fitness, tuna bidhaa kwa ajili ya fitness, tuna bidhaa kwa ajili ya afya, tendo la ndoa kwa wanaume, nguvu za kiume. Ziko products ambazo wanaume wanazihitaji kutumia kwa ajili ya afya yao. Ziko products kwa ajili ya skin care. Hizi ni bidhaa ambazo ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi yako na ni natural. Yaani unatumia bidhaa lakini inaiacha ngozi yako ikakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo hizi zote ni nafasi kwako za kutengeneza pesa na kuweza kufika katika malengo yako. Now speaking of kutengeneza pesa, kuna njia kubwa mbili ambazo zitakupa nafasi ya kutengeneza vipato vingi sana katika hii biashara yetu. Njia ya kwanza ni kwa kuziuza hizi bidhaa zetu, na njia ya pili ni kuwashirikisha watu wengine jinsi gani hii biashara inafanya kazi. Sasa mimi nataka nikuelekeze njia ya kwanza kabisa. Njia ya kwanza kabisa, ukianza kuwauzia watu hizi products, kuna faida kubwa sana ambayo unaipata. Kampuni ya Forever ni kati ya kampuni ambayo inakupa nafasi ya kupata profit margin kubwa sana. Maana yake kila bidhaa utakazokuwa unaziuza, unapata nafasi ya kutengeneza faida nzuri sana. Mfano, ile juice ambayo nilikwambia inaitwa juice ya aloe vera gel. Ile juice moja ukiuza inakupa faida zaidi ya 23,000. Watifu kaziuza juice 20. Nikikaa chini na wewe tutakuelekeza na kufundisha namna gani unaweza kupata watu wako 20 mpaka 30 kwa mwezi ambao wanazitumia hizi juice na watakuwa wanazinunua kidogo kidogo kutoka kwako. Kumbuka, wao hawawezi kwenda kwenye kampuni kununua hizi bidhaa. Kampuni na kuruhusu wewe peke yako kwenda kuzinunua hizi bidhaa kwenye kampuni. Kwa maana yake, ili wakizihitaji lazima watazihitaji kutoka kwako. Wakizihitaji kutoka kwako, wewe unauziwa na kampuni kwa bei ya punguzo, alafu wewe unaenda kuwauzia bei ya retail, unatengeneza faida. Na ndio maana kila juice utakayokuwa umeuza basi unatengeneza faida ya shilingi 23,000. Kwa hiyo ukiuza juice 20 kwa mwezi, una uhakika kutengeneza faida sio chini ya shilingi close to 500,000. Sasa kuna package inaitwa bedroom pack. Hii ni a very famous package. Hii ni package ambayo wanaume wengi sana wanaitumia. Imewasaidia sana kwenye kujenga afya yao vizuri. Na hakuna mwanaume utamguza sasa hivi atakwambia hataki kuwa na afya bora ya tendo la ndoa. So hizi ni bidhaa ambazo zimewasaidia watu kwenye ku-enhance afya yao tendo la ndoa, kuwapa stamina, uwezo mzuri kabisa. Hii package ina bidhaa kama 4, na hizi bidhaa ukampa mtu akazitumia ndani ya mwezi mzima, anaweza kupata matokeo mazuri sana. Zile changamoto za erectile dysfunction, kutokupata hamu ya tendo la ndoa, nguvu za kiume, mara nyingi sana wengi wakizitumia wanatuambia hawapati tena hizo changamoto. Kwa hiyo ukimpatia mtu hiyo package, lazima atapata matokeo mazuri. Sasa wewe upande wa faida unatengeneza faida nzuri sana. Imagine kila package moja utakayoiuza, wewe utakuwa umetengeneza laki na shilingi 20,000. Sasa kama tukiziuza package 10, una uhakika umetengeneza 1,100,000 na 200,000. Na imagine ile package yetu kupunguza uzito, mtu akiinunua, wewe unatengeneza zaidi ya 100,000 na almost 8,000. What if tukaziuza 10? Ndugu zangu, ni hizo tayari ushatengeneza faida ya 1,000,000. Mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa sasa hivi ukipata nafasi ya kutengeneza 1,000,000 kwa mwezi, ikawaja extra kwenye shughuli yako unayoifanya, unahisi itafanya vitu vingapi? I believe jibu ni mambo mengi sana. So tayari una nafasi ya kutengeneza kipato kizuri kupitia hii biashara. Now, najua watu wengi ukiwaambia kuhusu kuuza, wanawaza Wilbard nitamuuzia nani? Wanawaza Wilbard nani atazinunua hizi bidhaa? Wateja wangu watakuwa akina nani? Let me tell you something. Wateja wako ni wengi sana. Nani unamfahamu anataka kupungua uzito? Jiulize kichwani, nani unamfahamu anapenda ngozi yake? Tuna bidhaa nzuri za ngozi. Nani unamfahamu anataka kuishi na afya bora? Tuna bidhaa nzuri za virutubisho vya chakula ambazo mtu anaweza akazitumia akajenga afya yake vizuri. Nani unamfahamu ana watoto, ana familia? Ziko bidhaa nzuri kwa ajili ya watoto, kuwasaidia watoto wakawa na appetite nzuri ya kula, kuwasaidia watoto wakawa na afya bora. Ziko products ambazo watu wengi wakazitumia kwa ajili ya afya zao, zinawasaidia kuweza kujenga afya yao vizuri. Nani unamfahamu ana changamoto ya afya, kila siku anakimbizana hospitalini, either ni yeye anaumwa au anamuuguza mtu mzazi na watu kama hao? Ziko bidhaa ambazo mtu akizitumia zinaijenga afya yao vizuri. Hizi sio dawa, lakini mtu akizitumia huwa zinaenda kujenga afya yao vizuri kabisa. Lakini pia nani unamfahamu anataka kuwa na afya bora in general? Wako wengi sana. Kwa hizi ni bidhaa ambazo mtu akizitumia anaweza kupata matokeo mazuri na kuwa na afya bora. Kwa hiyo wote hawa ni wateja wako. Now, swali la pili ambalo najua unajiuliza ni kwamba Wilbard, nitaziuzaje hizi bidhaa? Maybe hilo ndio linaweza likawa swali lako kubwa sana. Nitaziuzaje hizi bidhaa? Ndugu yangu, sisi hatuzitembezi hizi bidhaa mtaani kama machinga. Sisi hatuziuzi hizi bidhaa huko kwenye sijui daladala, hapana. Sisi hatupandi mabasi ya mikoani kuziuza hizi bidhaa, hapana. Sisi tuna professional ways ambazo tutakufundisha wewe na kukusaidia kuweza kupata
wateja professionally wa kuzinunua hizi bidhaa kutoka kwako. Na tena njia nyingi zimerahisishwa na mitandao ya kijamii. Tutakuelekeza na kufundisha namna gani unaweza kupata wateja kirahisi sana. Kwanza tutaanza na watu ambao wewe unawafahamu. Tutakaa nao chini, tutawafundisha jinsi gani ya kuweza kuzinunua hizi bidhaa. Tutawaelekeza kwa niaba yako. Sisi ndio tutaongea on your behalf. Wewe utatuandikia list ya watu wako, tutawapigia simu, tutawaambia jinsi gani bidhaa zetu ni nzuri. Wakizipenda wataanza kuzinunua kutoka kwako. Lakini pia tutafanya product launch. Launch bidhaa zako ukianza biashara. Lakini pia kuna tools kama vipeperushi, vitabu, videos ambazo unaweza kumtumia mtu akaweza kupata information kuhusiana na hizi bidhaa, akazinunua, akazihitaji kuzinunua kutoka kwako. Lakini pia tuna online webinars. Tuna webinars ambazo kuna watu ambao wanazifanyaga, ni expert wanazifanya, ni madaktari wengine, ni watu wana experience ya kutosha, wanaongelea kuhusu hizi bidhaa. Wewe kitendo cha kumtumia tu mtu link akajoin akasikiliza, elimu atakayoipata pale kuhusiana na hizi bidhaa, akizipenda atazinunua kutoka kwako. Lakini pia kuna watu ambao wengi wamefanya mauzo makubwa sana na wametengeneza vipato vikubwa sana kwa kupitia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii actually imesababisha sisi tumefanya sales nyingi sana. Maybe unaitazama hii video kupitia mitandao ya kijamii. Maybe tumekutana mimi na wewe kupitia mitandao ya kijamii, au maybe umeconnectiwa na mtu ambaye amekuintroduce kwenye hii opportunity kupitia mitandao ya kijamii. So mitandao ya kijamii ni very powerful na sisi tunapata wateja wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tutakufundisha namna gani ya kukuelekeza jinsi ya kuweza kurun matangazo, kuweza kutengeneza your social media platforms ili uweze kutengeneza kidogo kidogo wateja wako kidogo kidogo na ukapata watu wengi ambao wanazinunua hizi bidhaa kutoka kwako. Bill Gates, one of the richest person duniani, alisema kwamba kama biashara yako haipo katika mtandao au haipo katika internet, soon biashara yako itakuwa out of biashara. Kwa hiyo kama mtu tajiri kama huyu ameongea kauli kama hiyo, then mimi na wewe tutajifunza vizuri sana namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii kuweza kutengeneza kipato. Nao hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kwenda kuwashirikisha sasa watu wengine hii biashara. Biashara yetu huwezi ukawauzia Tanzania nzima kama nilivyosema, huwezi ukawauzia dunia nzima. Kampuni hapa ndio inatupa nafasi ya kutengeneza vipato vikubwa sana. Yaani kama umesikia story yangu au story ya mtu aliyekutumia hii video na imekuhamasisha, basi jua mafanikio yote ambayo tumeyapata yametokana na hii part ya pili. Sisi sio tu kuuza hizi bidhaa, lakini pia kujenga team, kujenga network ya watu ambao tuna introduce hii biashara. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila mtu ambao utamfundisha hii biashara akaipenda, akasema anaanza biashara, kampuni itakulipa takriban 3.5 na kuendelea. Mfano, leo na rafiki yako umekaa naye chini, sisi tumemfundisha kwa niaba yako, akaipenda biashara, akasema nataka kuianza biashara, akatoa mtaji wake akaanza biashara, then kampuni itakulipa 3.5 kwa huyo mtu mmoja kuanza biashara. Inaweza ikawa imeongezeka sasa hivi unavyoangalia hii video, lakini I can tell you bado 3.5 ni hela nzuri sana kwa mtu mmoja. Mimi nataka ujiulize, simu yako ina majina mangapi? Kwenye WhatsApp yako kuna magroup yenye watu wangapi? Wengi sana. Kwa hawa wote ni potential watu ambao tunaweza tukaintroduce hii biashara. Najiulize kichwani kwako, ni watu wangapi ambao unawafahamu wanatamani kutengeneza 500,000 kwa mwezi mpaka 1,000,000, 1,200,000, 3,000,000 na kuendelea? Kuna watu kwenye hii biashara tumekuja tunatengeneza vipato vidogo, lakini sasa hivi tunatengeneza vipato vikubwa sana kupitia hii fursa ya biashara. Kwa hiyo vyote hivi tutakufundisha na kukuelekeza namna gani ya kuweza kufanya. Sasa kama mtu mmoja tukamfundisha akapenda, tukamfundisha wa pili, kwa mwezi kila siku tukao tunaongea na mtu mmoja, na uhakika uwezo kukosa watu watatu. Ukipata watu watatu ambao wataanza biashara, tayari ni hiyo ni almost zaidi ya 1,000,000 kwa watu ambao wameanza biashara tu ndani ya mwezi wako wa kwanza. Na kuna watu wengi ambao tunafanya nao kazi, mwezi wao tu wa kwanza wameweza kutengeneza zaidi ya 1,000,000 kupitia hii biashara mwezi wao wa kwanza. Kwa ukiwa uko serious tukafanya kazi na wewe, tutakuelekeza na kufundisha vizuri kabisa jinsi gani unaweza kujenga biashara na kuweza kutengeneza kipato kizuri na kuachieve malengo yako kama yanavyopaswa. Sasa hao watu wako ambao wataanza biashara, kampuni itakulipa, lakini wakianza, sisi tutawafundisha na wao kujenga biashara kama unavyofanya wewe. Tutawafundisha na wao namna ya kuuza hizi bidhaa, tutafundisha na wao namna gani wanaweza kupata wateja wao, na wao jinsi gani wakatengeneza vipato vyao vizuri kama unavyofanya wewe. Wakifanya hivyo, tayari kampuni wewe itakuwa inakulipa kila mwezi kutokana na chochote watakachokuwa wanakifanya. Lakini guess what, haitaishia hapo. Na wao pia watapata nafasi ya kuintroduce watu wengine hii biashara. Wataanza biashara. Wakianza biashara hawa watu wengine, it means kwamba na wao wataweza kupata nafasi ya kutengeneza kipato kizuri zaidi kutoka kwa hawa watu wengine. Kwa wao watalipwa na kampuni kidogo kidogo, lakini pia na wewe mwisho wa mwezi utakuwa unalipwa na kampuni. Kwa hiyo watu wote ambao wamejoin kwenye network yako, wote chochote watakachokuwa wanakifanya, wewe kampuni itakuwa inakulipa. Every single thing kampuni itakuwa inakulipa kila mwezi. Mimi nilivyoelewa hii part, nilisema this is an amazing opportunity. And guess what? Speaking of kulipwa kila mwezi, kadri unavyoanza biashara kuna levels tofauti tofauti utapanda katika hii biashara. Level ya chini kabisa inaitwa assistant supervisor. Huyu ni mtu ambaye ana uwezo kutengeneza 300,000, 400,000, 700,000 mpaka 1,000,000 na kuendelea. Ukitoka level hiyo ukaintroduce watu wengine kwenye biashara, level ya supervisor mpaka 1,150,000. Supervisor siku hizo wanatengeneza mpaka 2,000,000 kwa mwezi. Ukitoka level hiyo utafika level ya assistant manager 1.5 mpaka 2 million, 2.5 million kwa mwezi. Ukifika level hiyo hapo inaitwa manager. So kadri unavyoendelea kuijenga hii biashara, unazidi kutengeneza vipato vizuri. Mimi niko chuo mwaka wangu wa kwanza, nilikuwa nalipwa zaidi ya 3 milioni 4 kwa mwezi. Chuo mwaka wangu wa kwanza kwa kupitia hii biashara. Kwa
Kwa tayari kila mtu ana nafasi ya kuweza kuijenga hii biashara na kuachieve malengo yake. Nao kingine ambacho kinahamasisha zaidi ni kwamba kampuni haitakupa tu pesa, kampuni haitakupa tu nafasi ya kuweza kutengeneza vipato, lakini kampuni itakupa exposure. Itakupa uwezo wa kuweza kuenjoy maisha, itakupa uwezo wa kuweza kwenda sehemu tofauti tofauti, kuachieve vitu tofauti tofauti, qualify incentives tofauti tofauti na kuweza kutimiza malengo yako makubwa ambayo ulikuwa nayo kupitia hii biashara. Speaking of incentives, kampuni ina offer incentives programs tofauti. Na hizi incentives zimetusaidia sana kwenda kutimiza malengo yetu tofauti tofauti. So hata wewe ukianza biashara, hizi zitakuwa kati ya incentive ambazo zitakusaidia kwenda kutimiza malengo yako. Incentive ya kwanza tunaita Forever to Drive. Hii ni kati ya incentive ambayo itakusaidia wewe kuweza kununua gari yako ya kwanza. Ukiqualify level 1 utalipwa $400 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo. Ukiqualify level 2 basi itakuwa $600. Ukiqualify level 3 basi utalipwa $800 kila mwezi kwa miaka 3 mfululizo. Kuna watu wamezitumia hizi incentive kuweza kununua magari yao ya kwanza, kuweza kununua magari ya ndoto zao. Na hawa wote ni watu wa kawaida kabisa. Wameanza kama mimi na wewe, walikuwa wageni kama wewe sasa hivi. Lakini leo hii tunawasherehekea wamenunua magari yao mazuri mapya. Wengine ni vijana wenzetu kabisa, vijana wadogo, wameweza kununua magari yao kupitia hii biashara. John Madeje, Emmanuel Kombo, hawa wote wameanza kama wanafunzi. Sasa hivi wamenunua magari yao mazuri kabisa. Wapo wengi sana. Margaret Chilato, Honest Anderson. Honest hajapataga hata nafasi ya kufika chuo kikuu, ameishia kidato cha 4 tu. Lakini sasa hivi ametengeneza kipato chake kizuri kupitia biashara, kanunua gari yake ya kwanza. Sasa hivi amenunua kiwanja, amejenga. All this. Mimi pia namshukuru Mungu kupitia biashara niweza kununua usafiri wangu kwanza. Na yote hii hapa ilikuwa ni ndoto mwanzo. Mwanzo ilianza kama ndoto, lakini kwa sababu tayari nilionyeshwa ni kitu ambacho kinawezekana, nikapambana nikaweza kununua gari yangu ya kwanza kabisa. Maybe sasa hivi utakuwa unaangalia hii video, maybe nitakuwa nimeshanunua gari lingine, lakini yes, this is where I've started. Lakini pia hata wewe kuna sehemu yako utakuwa unaianza na tutaendelea kugrow kwa pamoja. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Amadeus Didas, nilimshirikisha hii biashara akiwa mwanafunzi wa chuo, amemaliza IFM na hii ilikuwa ni siku yake ya kwanza ananunua gari yake. Kachukua gari mpya. Amadeus Didas. Uko na dinga mpya. Siamini. Gari langu hili. Gari langu hili. But what? But forever. Yaani itafika point utasema kweli siamini kama hii ni gari yangu. Lakini yote haya yametokea. Na kama yametokea kwa vijana wenzetu, kama yametokea kwa watu wengine, mimi I believe 100% inawezekana pia kwako. Tutakaa chini na wewe, tutakuonyesha, tutakuongoza na tutakuelekeza jinsi gani ya kuweza kuifanya hii biashara ili ukatimize malengo yako na wewe na kuachieve vitu vikubwa ambavyo unavyo. Vyote hivi vinawezekana. Kama hawa wote wameweza, I believe hata wewe unaweza. Now, kitu kingine ambacho utakipata katika biashara ni safari za kimataifa. Kampuni itakupa nafasi ya kuweza kuachieve na kuqualify safari za kimataifa. Sasa Forever, hii ni sehemu ambayo inatupa sasa exposure kubwa. Ukianza hii biashara kila mwaka kuna chance 2 za kusafiri na kampuni. Safari 2 kubwa za kimataifa ambao ukiqualify utalipia tiketi 2 bure. Ya kwako na ya mtu yote ambaye unataka kusafiri naye. Kuna watu wengi sana wamesafiri nchi nyingi sana. Mimi nikiwa mmoja hapo, nimeenjoy kusafiri na hii biashara and I can tell you for sure, hii opportunity ya kusafiri ni nzuri na inatupa hamasa kila siku. Ukiqualify utalipiwa tiketi 2, utapewa accommodation, utapelekwa katika zile exotic destination, 5-star hotels, experience ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine kirahisi. Yote hii ni kupitia hii biashara. Na unaweza usianze na destination kubwa za huko nje. Unaweza kaanza hapa nchini kabisa. Kuna trip tunakuaga nazo za kawaida, tunaziita ni getaway za kawaida. All this tunaendaga sehemu tofauti tofauti, tunaenjoy vizuri. Imagine unafanya kazi on a monthly basis and then a certain weekend tunakutoa out kwenda sehemu fulani kuenjoy. Na utakuwa peke yako, utakuwa na watu ambao mnafanya wote kazi kwa pamoja, tutaenjoy. Hizi ni local trips. Lakini tukiongelea international trips zinakuaga balaa kabisa. Tunakuaga na international trips za tofauti na si mchezo. You have so much opportunity to enjoy yourself, to see new cultures, to be able to rub shoulders with other Eagle managers and hear about how they build their business. All of the GLT are willing to share with you their secrets to success, and that's a great reason to be here. We will value you, we will empower you, we will develop you, we will help you achieve all that's important to you, and you'll be happy. And that's what being an Eagle Manager is about for each one of us, to bring the smile to so many people's faces through the opportunity that we give others through Forever Living products.
make it fun, let people know what you have available to them, be confident, and show them love and respect. They will want to know more about what you're doing. Forever is a life-changing opportunity. It changed my life, and it can also change your life. Forever allows us and gives us the opportunity to be our own hero. Amazing kabisa. Sasa vyote hivi kuonyesha kabisa ni chance ambayo hata wewe unayo. Mimi namshukuru sana Mungu kupitia hii biashara. Nimeweza kusafiri nchi tofauti, nimeweza kuexplore dunia na inanipa hamasa. So hata wewe sijui ndoto yako ni nini. Sijui ni kusafiri dunia, sijui ni kununua gari yako, sijui ni kujenga nyumba, anything ambacho unakihitaji kupitia hii biashara kinawezekana. Na tumeona jinsi gani watu wameweza kuachieve malengo yao. So hata wewe leo ukianza, I can tell you for sure you have a chance ya kuweza kuachieve malengo yako. Kila mwaka tunasafiri nchi 2 tofauti. Yani nikitaja kila nchi ambazo tumeshaenda, yani si mchezo. Kupitia hii biashara tumeweza kusafiri na zimetupa hamasa sana ya kuweza kuishi maisha mazuri na kuendelea kuijenga hii biashara. So hata wewe ukianza biashara, una nafasi ya kuweza kutujoin na kuwa na sisi katika hizi sehemu nzuri kabisa. Na kitu cha tatu na cha mwisho ambacho nataka nishare na wewe ni gawio la faida. Kila mwaka kampuni katika hizi safari tunazoenda, baadhi tunaenda kushuhudia wenzetu wakigawio magawio ya faida, kwenda kupata part ya profit ya kampuni. Yani kampuni profit inayotengeneza kimataifa dunia nzima inachukua pasenti chache, inaturudishia sisi kama asante. Na nikisema pasenti chache sio hela ndogo ndugu zanguni, ni hela nyingi sana. Na hapa kuna watu wanachukua cheki za kuanzia $300,000 mpaka kulipwa $1,000,000 na kuendelea, uko close to $2 million. Hii sio hela ndogo kitanzania. Kuna watu wametumia hizi cheki kuweza kutimiza malengo yao. Hii familia iko Arusha, Dorcas Mgoyo na Leonard Mgoyo wanaishi katika nyumba nzuri, wamejenga. Hao walikuwa former bankers, sasa hivi wanaishi kwenye gorofa. Watoto wao wamesoma katika one of the very expensive school, St. Constantine. Si mchezo kabisa. Blandina Njao, this lady amemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, akaenda akaajiriwa GTV, akaajiriwa Vodacom, na alikuwa analipwa mshahara mdogo sana. Nikiutaja hapo unaweza kangata meno. Akasema no, I need something else. Sasa hivi tunavyoongea na wewe, Blandina ni kati ya watu ambao wamefanikiwa sana katika hii biashara. Blandina anaishi katika apartment nzuri. Blandina ameweza kununua gari yake brand new 0 km. Blandina ameweza kununua 2 bedroom apartment pale Morocco Square ambao amelipia cash. Si mchezo kabisa. So hii yote ni project ambayo ameifanya kupitia hii biashara. Kiongozi wetu sisi anaitwa Enos Salema, kiongozi mkubwa sana, yeye na Dr. Elizabeth mke wake. Hao ni watu ambao wamefanikiwa sana. Enos na Dr. Elizabeth wameachieve vitu vingi sana katika biashara yetu, na ni mifano ya watu wengi sana ambao wameachieve mambo mengi katika biashara yetu. Ukimwangalia Enos na mke wake, hiyo ndio nyumba ambao wanaishi Mbezi Beach, safi kabisa, nzuri kabisa. Wamenunua gari yao mpya brand new 0 km, and then najua kabisa wana project nyingi sana. Wana nyumba nyingine Dodoma, wana nyumba nyingine Kigamboni. Amazing opportunity. So wote hawa, kama ulikuwa na ndoto ya kutimiza lengo lako lolote, hii opportunity inaweza kukusaidia kufika katika malengo yako. Sasa nikiwa naenda kumalizia, mimi ni kuondoe shaka. Wengi wanaogopa kuanza hii biashara kwa sababu wanaogopa kufeli. Hautafeli kama utapata support. Sisi tunakushika mkono na kuongoza, kukuelekeza na kukufundisha namna gani ya kuweza kuijenga hii biashara. Wote sisi tumekuja wageni, tulikuwa tufahamu chochote, lakini sasa hivi namshukuru sana Mungu tumeweza kuijenga biashara na kuweza kuachieve vitu vikubwa. So ukianza, tutakushika mkono. Tuna tools za kusaidia wewe kuweza kuijenga biashara yetu. Kuna training support kubwa sana, kuna training structure, programs za training nyingi za online na za physical. Regardless uko mkoa gani, tutakufikia. Tuna magrupu ya WhatsApp, utapata support ya kutosha. It is beautiful na itakusaidia wewe kuweza kuachieve vingi ambavyo unavihitaji. Lakini pia vyote ambavyo nimeviongea hapa vinaweza vika sound very good to be true, but let me tell you something. Kila kitu nilichoshare na wewe hapa ni cha ukweli na it is possible. Kuna watu wengi ambao nimekuonyesha hapa, wote ni watu ambao sisi tumefanya nao kazi na tumeona wakiachieve malengo yao. So I believe hata wewe uko mao kaijenga biashara vizuri, itakufikisha katika malengo ambayo wewe unahitaji na ukafika mbali zaidi. Lakini ukumbuka, sitaki uanze with the mentality hii ni biashara rahisi. Hata kama itaonekana ni rahisi, lakini guess what? Hakuna kitu kirahisi duniani, but it is possible. Ni biashara ambayo inawezekana kwa support ambayo tutakupatia. Eka muda wako, eka effort yako, kana watu ambao wamefanikiwa, kana watu ambao wanaifanya hii biashara, then utaona jinsi gani unaweza kufika katika mafanikio ambao unahitaji. Jinsi ya kuanza sasa. Unaanzaje biashara? Kama leo umependa, umesema kama mimi nataka kuanza hii biashara, how do I get started? Very easy and very simple. Cha kwanza, tutakufanyia registration. Tutakutumia maelezo jinsi ya kufanya registration, na sisi hatuna kiingilio, hatuna joining fee, hatuna monthly fee. Ni wewe na mtaji wako. Mtaji ni ile pesa ambayo unanunulia bidhaa mwanzoni. Now, nitakuelekeza hapa vizuri mitaji 4 ambayo unaweza kuanza nayo, and then wewe utachagua ni mtaji gani ambao wewe utaweza kuanza nao, and then tutakaa from there. Tutakuelekeza sasa jinsi gani tunaanza kufanya kazi kwa pamoja. Mtaji wa kwanza kabisa unaanza kama full member au unaitwa assistant supervisor. Huu ni mtaji
ambao utakuweka katika position nzuri zaidi. Na kama kukuadvise, mimi nitakuadvise anza na huu mtaji. Huu mtaji utakuweka katika level inaitwa assistant supervisor. Hapo utapata nafasi ya kupata discount ya 30% kwenye kila kitu unachokinunua. Utapata nafasi ya kupata profit, faida ya 42% kwenye kila kitu unachokiuza kwenye kampuni. Utapata nafasi kila mtu mpya kumuingiza kwenye biashara unalipwa 350,000. Utapata nafasi ya kuanza kujenga timu yako right away, na utachagua bidhaa yako yoyote ambayo unahitaji. Ziko bidhaa nyingi, kwa utachagua kidogo kidogo mpaka zifike 1,500,000 na 500,000 na shilingi 50,000. Lakini baada ya hapo sasa tutaanza kufanya kazi mimi na wewe na kufika mbali. Kama uwezi, kampuni imetoa offer inaitwa Start Your Journey Pack. Ukianza kwa Start Your Journey Pack utaweza kuanza katika hiyo level ya full member ya assistant supervisor, lakini kwa punguzo la asilimia kadhaa. Utaanza kwa mtaji wa 1,100,000 na 100,000 na shilingi 57,000. Kama unayo hii pesa, I can advise you anza na huu mtaji. Utapata advantage zote ambazo unazipata hapo nyuma then na kuendelea hapo. Lakini pia kingine, kama huna then kidogo unaweza kaanza na nusu mtaji. Nusu mtaji ni 700,000 na shilingi 70,000. Na hii njia nyingine ambayo tunaita ni quarter pack, ni robo mtaji. Lakini katika hizi njia mbili utatakiwa kufanya manunuzi yako kidogo kidogo kila mwezi. Ndani ya miezi miwili uweze kufika manunuzi ya 1,100,000 na 550,000 na uendelee kuijenga biashara yako kidogo kidogo. Kama umeipenda biashara, mimi naomba uturudie. Rudi kwenye Instagram kama umeipata hii video kwenye Instagram, mrudie mtu kwenye WhatsApp kama amekutumia, and then pale chagua ni mtaji gani ambao unataka kuanza nao, and then tuendelee na procedure. I can tell you, sisi tutakupa support. Don't worry utaianzaje biashara, don't worry utaifanyaje. Tuko na watu ambao tumewasaidia wameweza kugrow. This is the right time ya kuweza kujenga biashara yako na kuweza kufika mbali. So thank you so much, karibu sana, and I'm looking forward kuweza kufanya kazi na wewe in the future. Thank you very much, and I'll see you at the very top. Karibu sana. It's the most beautiful life you can live with forever. Living and staying healthy with the products. Working with so nice and beautiful people together all over the world. Building these friendships over the years. Having such an amazing company we work with. Having the best future you can imagine. Join us, follow the leaders here in Forever. Yeah, the future is ours. And everything is possible with Forever.